Serikali imeelekeza fedha nyingi, karibia bilioni 500 ziko hapa kwenye miradi mbalimbali ambayo inaendelea, na lengo ni kwamba bandari hii irekebishwe, kwa maana kupanuliwa na huduma iboreshwe, ili mizigo mingi ipitie hapa, na tuhitaji mizigo tena kwenda ng'ambo kwa majirani zetu, ambayo itapelekea kupata pato la taifa, lakini pia na mkoa wa Tanga na nyote kwa sehemu wanufaika, ikiwa ni pamoja na kuondoa changamoto za malalamiko yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika eneo la bandari ya Tanga. Na nimetu hapa na mkoa ndugu Martin Shigera, lakini pia na mkurugenzi mkuu mpya wa TPA, ili akishikoma anasimamia vizuri bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Hayo ndio maelekezo ya serikali, na hicho kitakuwa ni kipimo cha kwanza cha ndugu yangu hapa Eric kuboresha huduma. Lakini jambo la pili ni kuangalia miradi ambayo inaendelea, je, fedha hiyo inaweza kaonekana kwa macho kama imefanya kazi vizuri. Hapa kuna mradi walikuwa wanafanya dredging, ni kuchimba, walikuwa wanachimba hapa kwa maana ya kuongeza kina, lakini meli zikileta mizigo hapa zinakuwa mbali, kwa kuna gharama ya mafuta ya kutoa mizigo kuleta hapa, kitu ambacho kinapelekea mizigo ile inakuwa ni ya gharama kubwa zaidi. Maana yake pia ni sehemu ambayo inawakimbiza wateja wetu kutoka hapa, kwa sababu gharama ya kushusha mizigo ni kubwa. Sasa zimewekezwa fedha hapa shilingi bilioni 172 kuchimba hicho kinacho kuongeza kina. Lakini kwa taarifa nilizo nazo na zilizopo ofisini, utaratibu wa ujenzi wa eneo hilo una mashaka. Moja, nilitaka kujua kulikuwa na ushindani wa tenda, aliyepewa kazi hiyo kufanya alishindanishwa na kina nani, kama hatua zile za kiutaratibu manunuzi ya serikali kama zilifuatwa. La pili, kazi yenyewe ambayo imefanyika kwa bilioni 172 inafanana fedha yenyewe na kazi iliyofanyika? Jibu hapo ni hapana. Akijambo la tatu, nitaka kujua, je, kwenda kuweka fedha shilingi bilioni 172 hapo, kuna ushauri wa watu wa kitaalamu kwamba tukiweka fedha hizo inaweza kapelekea kuondoa shida ile, kuondoa double handling? Hakuna study iliyofanyika hapo. Kwa hiyo naomba nimwelekeze mkurugenzi mkuu, ndani ya siku 14 tunataka taarifa ya kwanza, mkataba ule upitiwe, nini kilichopo kwenye mkataba aliyepewa aliyejenga hapo. La pili, ni nani aliwashauri kwamba watumie fedha bilioni 172 kuondoa double handling ambayo haijaisha mpaka sasa? La tatu, hiyo kazi hiyo utathimini ufanyike ili tuone kama fedha hii imetumika vibaya au imetumika vizuri. La mwisho, nani ambaye alihusika kwenye mchakato mzima wa hiyo process, kuanzia upande wa manunuzi, kutangaza tenda, uchambuzi wa tenda, kuofa ile kazi na supervision? Kwa sababu ukiuliza huyo aliyepo anasema ameukuta mradi. Haiwezekani ukawa na mradi ambao unagharimu fedha shilingi bilioni 172, fedha ya Watanzania maskini hawa, alafu eti mtu mmoja ndio anayekuwa anasimamia. Hapa hazipo kwa shida. Haiwezekani. Si kama unaweza kuelewa mkoa mkoa. Yaani tunaweka fedha hapa bilioni 172 kwenye mradi mkubwa, fedha zote hizo eti kuna mtu ambaye alikuwa ni manager hayupo. Kwa hiyo hapa eti hakuna mtu yote anayejua hili jambo. Hapa kuna kitu kinafichwa. Kwa hiyo tukipata taarifa ndani ya siku 14 ndio tutajua nani alihusika na nani hakuhusika. Tutajua hapa mbivu na mbichi. Na hii sasa, mkurugenzi mkuu, inaonyesha kwamba inabidi uweke jicho la ziada hapa kwenye bandari hii. Na kimsingi kwenye miradi yote ambayo inaendelea, hata huo unaoendelea, maana yake hapa akitoa mguu unaweka miguu, akitoa jicho unaweka macho. Lazima hapa tutafutane. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakuahidi kwa niaba ya serikali, hii bandari lazima ifanye kazi tunavyotakiwa. Sasa watendaji wa hapa, narudia tena, watendaji wa hapa na mkurugenzi, tumekupa meno na makucha, nyofua hapa. Tunataka hii kazi ifanyike vizuri. Sitaki tena kuja kuulizwa kwamba mbona watu wanaenda Mombasa. Hiyo habari nataka iwe historia. Hakuna sababu ya kutokuwa wadharendo. Wako baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea kupitisha kwa nchi jirani na hivyo kupoteza mapato ya serikali. Mapato ya serikali sio TRA peke yake, mapato ya serikali pamoja na mamlaka zetu za bandari, pamoja na wafanyabiashara wengine, usafirishaji, chakula, hoteli na sehemu zingine ambazo zinahitajika, kwa maana wakija hapa watapata huduma muhimu za kibinadamu. Kwa hiyo niwaombe sana, kuwasihi wajipange kuja kutumia bandari yetu hii ya Tanga. La pili, nishukuru sana kwamba DG na mkuu naibu waziri wameahidi pamoja na mkandarasi watatimiza na kukamilisha mradi huu kwa wakati. Na mimi niombe sana kwamba ukamilishaji wa mradi huu utasaidia sana kwanza kuhudumia shehena ambazo zinakuja kwa ajili ya mradi wa bomba la mafuta kutoka hapa kuja katika bandari yetu ya Tanga. Lakini kwa wananchi watafaidika kujipanga kufanya biashara. Na mimi rai yangu kwa wananchi, wachangamkie fursa ambazo ziko katika bandari hii, lakini pia wachangamkie fursa
maana yake yale yote tuliyosema tuendelea kuyasimamia, swala la ulinzi na usalama tuendelea kuimarisha ili wananchi waweze kufaidika na matunda ya mradi.